Mbele nilikuwa na magumu, sikuwa najua kupanda. Sikuwa napata ile mambegu ya mbio mbio hii yenyewe mnatuletea. Njoo nilikuwa naona magumu yangu yenyewe nilikuwa mbele. Mimi hapa nakuwa nitafaka jardin kangu napanda aubergine yangu matungulu na ngola tu naenda nao kusoko tomate na uzisha napata makuta. In Maniema, the war conflict started in 1997, up to then the election in 2004. After 2004, people started going back in their villages. One of the motive of this project was to support the returnees and the war-affected people. Rice is a staple food. They almost eat rice every day. We distributed rice seed, hoes, machete, and we distributed vegetables. Nilikuwa mwenye kula mara moja kwa siku, tantu siku zingine sikule, lakini kupitia ule mradi wa Tiri Fonde, mimi naanza kula mara tatu kwa siku, na mwili yangu kameme inaonekana ninanenepa, na watoto wangu wanaenda shule. Kitu moja ya muhimu, shinjo tu ile mabito niko napanda na batoto wangu viko banasoma masomo. Mimi naona masomo ni kitu ya lazima sana. People used to do fishing in the river and they produce really a little and they can't control the production. The TFN came with an idea of helping them to understand the best way of controlling the fish production. Kazi ya kwanza Tiri Fonde niingiza tena mafunzo za kufanya boma ya vibambazi ine. Kisha kufanya mafunzo ya kufanya boma ya vibambazi ine, Tiri Fonde kanipa brueti, kanipatia jembe, vipao, mtalimbu, nikatengeneza ndaki za vibambazi ine. Kisha kutengeneza ndaki za vibambazi ine, Tiri Fonde kanipa mbegu za samaki, nikaweka mule ndaki. Kupitia leo naanza kula samaki na ingine na ushishi na nisaidia kwa maisha yangu. After fish farming, Tiri Fonde distributed animals. People have lost everything. And while people are settling, they need to rebuild. So helping people to restock their families will give a stability to the farmers and will give an alternative to the economy of the family. Nilibakia na watoto, bwana alikufa wakati wa vita. Nikabakia na watoto. Ninashukuru sana kwa kuweza kupata mbuzi. Itanisaidia kwa kusomesha watoto, kuvalisha watoto na kunivalisha mie peke. We are really grateful for CFTV funding the food security project in Maniema that has helped children to go back to school, people to receive more food and have more income than before. And settling their community and building their normal life again after they have lost everything in the war.